Na ndio nikasema mimi watu wa Embu vile nawajua ni watu wa amani. Kutoka wakati wa Kamuithi Munyi, Jeremiah Nyaga, watu wa Embu kwanza ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Na watu wa Embu ni watu watulivu. Na watu wa Embu hawana fujo. Lakini hapo kuna maneno hapo. Karatiguo. Nikasema mtoto hawezi usiku kuamka kuanza kulia bure. Lazima ikue iko nini? Halafu nikaona sisi kama madaktari wa hii maneno tulikuwa tunasikia mgonjwa tukiwa mbali tunamtumia dawa hata hatujampima, hatujui kama hiyo ndio dawa inafaa. Mimi nikasema nitakuja hapa kwa mgonjwa nimpime, nimwekelee mkono hivi nisikie pahali yako na ugonjwa kuliko kuambiwa nikuwa huko mbali. Kana itikuwa doa itu. Kana murumanaga mukindume. Nimurumanaga. Sinikuja tu kuongea kujua shida iko wapi halafu tunatatua shida tukiwa hapa. Kutoka Nairobi kufika hapa ni masaa mawili peke yake. Sasa mimi nalipwa mshahara na serikali na nyinyi sio serikali, hakuna kitu naitwa serikali. Nyinyi ndio mnalipa mshahara. Sasa yule mtu babaye mmelipa mshahara, gari tu kuchukua na mafuta ndio nyinyi mmeniwekea. Sio mimi na sio bibi yangu na sio mama yangu. Nyinyi ndio mmeniwekea mafuta, hiyo gari ni yenu. Hiyo muda ni nyinyi mnalipia. Kazi yangu tu ni kuja hapa kuwasikiliza vile mnasema na tunapata suluhisho. Na ndio nikasema kwanza sababu nilikuwa nimesikia kwamba kuna matatizo ya hii maneno ya afya hapa Embu. Nikuja hapa. Ningie katika kijiji yote, ningie hospitali. Tulianza juzi huko upande wa Rukulile. Na nishukuru chairman wa KTDA bwana Enos kwa sababu amenipatia nafasi ya kuja kuongea na wananchi wa Embu na kusikia shida iko wapi na vile tunaweza kusuluhisha. Tulipokuwa kule Rukulile nilipata habari mingi sana. Hata jana yote nimeita watu yote huko Nairobi nikawaambia vile nimeona Embu adwasho tikuyugithia. Hena gathina. Adwasho tikuyugithia hena ke. Leo asubuhi ya leo ma hospitali yenu yote hapa Embu, hospitali 101, 101 hospital ya serikali, maofisa wale wapo wanasimamia afya kutoka PGH mpaka ile iko chini dispensary pale chini, saa hii wako pale level 5. Tumekuja na wataalamu wote, hakuna mtaalamu wako Kenya hii, wataalamu wote wa afya wako hapo Embu. Tumefanya seminar kutoka asubuhi. Na ni kwa sababu nimeamua sio tu tutatatua shida ya Embu bali pia Embu vile tutafanya hii maneno itakuwa ni kama vile tunaenda showground. Sasa kutoka Januari kaunti zote za Kenya zitakuwa zinakuja hapa kwa Embu kuona vile hii maneno inafanya kazi. Yeah? Because nimeamua tufanya Embu ikue kielelezo kwa Kenya mzima. So wacha tu kutatua mashida zile ziko. Tutazitatua na harafu tuifanye iye mfano. Ndio tunaita kwa kimombo Center of Excellence. Na ndio leo tumeamua ya kwamba hapa Embu ndio itakuwa Center of Excellence. Ma-CHPs, wale community providers wetu, kwa muda wa miaka miwili sasa wamekuwa na nyinyi hapa kwa ground. Wanatembelea boma kwa boma kwa boma. Na wametembelea boma mingi. Na kutoka leo, jana hata sio leo, tumewawezesha hii maneno ya registration ya SHA. Kuna watu inaletea shida. Na sio kila mtu ambaye hata zile simu tuko nazo anaweza kujisajili vizuri. Sasa nimewaambia hao ma-CHPs wetu, nimewatuma boma kwa boma. Vile walikuwa anakuja kuwapima sukari, vile walikuwa anakuja kuwapima pressure, hii mambo mingi na kizugu mingi, wakuje na mashini zao, mmalizane kwa boma yenu. Usitoke kwa maziwa, usitoke kwa majani chai, wewe uendelee na kazi, mimi ni kazi yangu kukikuja pahali huko. Si hapo ni sawa? Na kwa hivyo nikiwaleta, maswali yote muwaulize. Na hapa Embu vile naona, na nimeambia deputy governor, ni karibu kila wazazi wote wako wamejisajilisha. Karibu 80% ya wazazi. Tuko na watu 1,121 ambao wamejisajili. Ile shida iko
Na sasa tuko around 21-22% ya watu kujisajili. Ile shida hiko ni watoto wenu. Mzee anajisajili, anaacha mtoto. Watu waembu, sisi tuko namna hiyo kukura kabla mtoto wakule. So nimeambia hao ma-CHPs wakuje, wawasaidie kuongeza mzazi aongeze mtoto katika hiyo SHA. Naye mzee pia aongeze bibi. Kanila mu tikida ni udo asha. Sasa ni watu mwote musi nigeza ukolo wewe registered na mutumia ti registered. So mi naomba. Na hile kidogo maswali mingi mnaulizwa katika hiyo system. Hata hii maneno ya means testing. Najua kuna maswali kama kutoka hapa mpaka Meru. Hapa mnaulizwa. Tunajaribu kupunguza hiyo maswali na hao watu. Hao watoto wenu. Hao CHPs wenu wa kukuja mashinani. Mtaona kutoka sasa hii maneno itaanza kusonga haraka haraka. Ya pili ni ya kwamba hizi hospitali zetu za level 2 dispensary 63 na level 3 36 na level 4 13 hizo mtu akienda bora tu umesajiliwa mtu ambaye ataitishwa pesa kulipa kitu yoyote. Najua pale rukuliri nilipatiana namba yangu. Hapa kadhangalire, sio mimi tu mwenyewe nilizaliwa. Wewe mkuti upatia watu namba yako ya simu. Yule mtu muko nayo. Na unajua mimi nimefika hapa, mimi naitwa waziri advisor. Unajua nimefika hapa namna gani? Niwaambie ile njia nilipita. Nilipitia njia moja tu, nilijituma. Na sasa ona mimi. Ndio huyu kijana wenu mimi tuko na urafiki hata atawaambia tuko na urafiki. Sababu hakuna nyingine ni hiyo kujituma. Wewe unangojea mtu akukujia kwenu nyumbani. Si unajituma unajipea shughuli hivi hivi mara ni mbunge kesho haujui. Si ya Mungu ni mengi. Na jameni tukiona vijana hawa. Mtu akitokea tunawa encourage. Sababu ni watoto wewe. Ni watoto wetu. Hata mtu akipotea njia kidogo namrudisha, sio kwa fujo, sio kwa makelele. Tunawaonyesha njia. Na ndio mimi huyu mbunge wenu ndemu itaka na kamulalo akashira gaka. Nikaza muthenyo mweri na ali ugakikira federal tani unakoda gikirire miaka heri beke yake. Munataka nimuonyeshe ukijana njia. Nimuonyeshe njia. Nimfungulie milango. Mimi kwetu hata nilipokuwa mbunge miaka 10, acha niwaambie. Rami nikawekea kila pahali. Kutokutiana tawo kwanyu. Na kuna watu wanakuja huko kwetu udhoni na mazishi na nini na nini. Munaona hivyo tu. Kwetu tukikushika wewe kama huna stima, unafungwa, unawekwa jela. Na huko tushabithia. Kwa imeitwa Gatundu. Nikuwa nakuta ya Kisumu imekaa vibaya na chukua. Sasa mimi ni Mkatoliki lao ninasema niwe hiyo wakoa, niwe hiyo. Kete hati ya emara hati ya so mimi mkuji nitakuwa na muita hata kama uvuruti kwako sikuna mtu wa mungi natafuruta kwako kwa hivu hata nyini wea mkuji furuta kwako uretea watu So mimi jameni watu ya hapa Kadangalili. Mimi naomba tutulie tukue watulivu. Tuna manya rudi na mtumia Kuria kia joko mawe tawa mudoni. Ona manya tano ginya hika niyo. Mkoje tule haru. Kuna serikali inakojeka. Kuna serikali. Kufanya vile mmefanya. Juzi raisi alikuja hapa. Mkasema kuna mambo hayaendi vizuri. Na yeye akaniambia toka hapa enda upiga kambi. Na sisi kwetu tunasema mwanamwega ni kuadhika.
Mimi nikati nikakuja hapa na sina haraka. Tu kidogo. Juzi tulikuwa tumesema fertilizer ya majani chai. Ati hii kiti ya KTDA itolewe Embu County. Na mimi anaweza kuambia ni juzi wakati mlifanya makerere pia mambo ya bei ya fertilizer. Huyu sasa check ya 2 billion shillings. Ya kuhakikisha ya kwamba fertilizer hamlipi 3400 mukato. Haunera. Haunera. Na yana tumekubaliana tarehe 6 Januari. Ara akumure hadi the badamura ehe aboma igiregeda makachokia ciana thukuru. Kwa msiletee habari atisijue yana semekata na pesa yenu. Mimi ndio nilimwambia hawa watu Januari tutaanza kusumbuana. Na kwa sababu pengine basari ya mkunji, pekine indaweza kucherewa, kabla ya basari itoke, zimkuwe na kakitu kwa mfuko. Ama kuna mtu anaendaka kwa basari sababu ya kupenda. Hei mrudhia kaya namu iti waki hila basari. Tu kimuiki ya kanya mumu huko. Mrudhia kawa na kanya mumu huko li. Hei mrudhia kwa hila basari. Basari na iti yohoro wa adoni. Si ni yaibu. Si basari ni yaibu. So mimi kuliko ata kukwela kwa hiyo basari. Wacha nifanye kazi na hawa viongozi wenu. Mupate pesa ya majani chai, sindio? Mupate pesa ya maziwa. Wale wako na kahawa, wapate pesa ya kahawa. Sasa mtu ambaye ako na pesa kwa mfuko, basari ataenda kuchukua ya nini? Ona Mungu urani yake. Hata hiyo mnasema sijui kuna ushuru kubwa, shida sio ushuru. Shida ni kwamba hamuna kitu kwa mfuko. Ni wala makati wa wama. Kwa muna kajamu mfuko ni mwogeri gamuti kule haigoti. Kwa hiyo mimi diyo mina amukaka kila siku. Dunasikia mimi ni chief economic advisor. Mimi siyo advisor maneno ya ndoa. Mimi ni advisor maneno ya mfuko. Yeah? Tiyo kila siku na amuka na fikiri hawa watu wa Embu. Sababu mimi nawajua wakiwa watu wa kufanya kazi na nguvu. Ni vipi naweza kufanya waeke pesa kwa mfuko. Nikiona nikuwapunguzia hiyo bei ya mbolea, tunapunguza bei ya mbolea. Nikiona nikuhakisha kwamba maziwa yetu inalipwa 50, tunafanya hiyo mambo ya 50. Watu wa kahawa, saa hii tuko na mkakati tunakuja kutoka hii Januari. Cooperative society ipate pesa yao kando. Na ya pesa ya mkulima ingie mkulima kwa mfuko direct. Sini sawa sawa? Sio kupitia pale halafu naenda huko, halafu naenda huko, halafu naenda huko. Eh? Sindio? Ya Mungu itabaki na Mungu, na ya Kaisari ibaki na nani? Na Kaisari, sindio? Kwa hivyo hii pesa tutaikatia kwa mita. Toko meregera hali ya kekeke iguru. Neguo. Society dhina pesa siyao. Mwole mina kashia keke. Mwenda kule ya madadhi ni hake. Nole kebe agena bia siya keke. Tone wa hale mwoda. Na mwenda kuambia. Sababu tunafanya kazi vizuri sana na KTDA. Viongozi wa society ya kahawa. Mujitayarishe tusisumbuane. Tusisumbuane tafadhali. Eh? Na ni mojo we. Mimi nikishika kitu siyajiri. We are going to have what we are calling direct settlement scheme. Pesa ya mkulima direct. Hakuna kupitia kwa society. Pesa ya society kama ni ile 5%, ile sheria tumeweka 2%, juzi tumepitisha coffee bill kando. Sasa ndio sasa hii maneno ya mtu kukatwa, wengine wanaenda wanachukua loans na pesa ya mkulima, hiyo mambo ije. Unajua kabla mseme, kama mseme kuna mtu uko na lobby anawafinya. Adui yetu yenu mkubwa mnakuaga na wao hapa chini. Kai tigu ya roito. Adwa mama muhinyiriria ti mutikamede kura ihu. Ni asi muriganeti. Inyo ni nyumuni na nakanyu ya nyewe. Na wila wakwa niko muanirira. Inyo mutuwa nirira tiri dhena.
Watoto wako wale hebu kule mwana na mwana. Ni rai ya tridhina. Na nino kumuanirira. Dona mwana ura hinyiri yore yoke. Hata mimi mnipatia nafasi yangu. Ama na mnawani. Haya kama ni mtu ya society nitasema ni wa society. Wewe kama ni raisi sema ni raisi. Hakuna shida. Haya kama ni Moses kule sema hakuna shida. Na mimi unipea ruhusa. Nikipata mtu anakula pesa yenu hapa chini. Kwani kuna mwizi na kamwizi? Kuna mwizi na kamwizi. Ah, tufagia wote. Tufagia wale wakubwa huko juu. Na hata wale ambao wako hapo chini. Wale wanakula pesa yenu, wale wanawafinyilia, pia tufagie wote. Ama namna gani? Si hapo ni sawa? Na nimesema, nirudie tena hapa. Mambo ya SHA. Mambo ya afya ni mambo yako. Kukosa kuingia SHA. Ati ndio sasa, William Ruto akose usingizi. Ama mkuji, akonde. Eh? Ama governor, aparale. Hapa ni kama wewe unakunywa sumu, una expect Moses Kuria kufe. Moses Kuria anawezaje kukufa na wewe umekunywa sumu? Afya ni yako. Afya ni yako. Sawa sawa. Pili, hata kama unataka kusema Ruto must go, siwede hospitali utibiwe, uishi miaka mingi, ndio useme Ruto miaka must go miaka mingi. Sasa ukikosa kwenda kutibiwa, utasemea Ruto must go wapi na utakuwa umekufa. Eh? Nani amejiumiza? Si wewe umejiumiza? Si wewe umejiumiza? Lakini nimefurahi sana na mbunge wenu Mkunji. Vile amesema nyinyi mko wapi? Kwa serikali. Jameni, juzi tulikuwa pale Rukulire. Watu wa Rukulire na watu wa pale nani Mugania tunawapatia na rais anakuja hapa 2 months kufungua mtambo ile ya Orthodox tea. Na nataka mkuje tushirikiane hata nyinyi watu hapa kadhangalili. Ndio tuanze kujiuliza hata nyinyi mtasaidikaje kati huo. Ile kana na tutu kama wale kanya mna nyinyi mdole kana mtabo anyu. Kana hiti huo. Mwaka nakaja mumuko wale ni naonu meno na yenidi na dhina ni githuru ndio mudu muhunu atire na dhina no gutire uthuru uthuri munungu ta mudu muhutu tunaelewana jameni abo one usoke unu meneguo tu wapere hata kama asikuletee hiyo maendeleo unafikiria ile kura ulipiga itarudi hemu rukaja duri kejo kelia kura yako watoroke maendeleo kura nishoka hiyo kweli kura nishoka hiyo mutikire ki tumurutere wewe Mokire ki tomorutira vera. Mokire ki tomorutira vera. Na huo. Eh? Netura yu nithania. Ona jogune vitika kona muguoko. Jogune vitika kona muguoko. Ino dirikari ni nyu mwigirire. Ebu county number one the whole country kwa wili ya muruto kura. Yari ebu county. Mwodo lea mwge aba kuria kriya kionekete. Utanajira tawazia kukuhadasi ya rusio. Tuapetulezi ya mwode. Iguru ni ute tukadhi my friend. Na nesto ule tuheago, na niwe no umulumuni aje, ni reati igoro wakashoka. Ogo ni kure wakina iria, tobe tuheo deposit ya wakina iria ke. Goku wode, neguo. Eh? Ini kato kwa na wakina iria, ni kato kwa tu nakamu yoko. Tono nitoni ya wakina iria goku wode, wana igoro na wakia kate ya? Nemoze toki wita niya yado itu. Nemokore katumuru tila wera. Na tumo yuko lemira ago. Tumo kerebi ya muhuko. Tumo dole kere wakima wa muwele. Na mwanaka wanyu dimo nyite guoko. Demo ni kule idosi umaga. Kavi tawo la dimera mbe kaya gasanti sana. Asante sana mheshimiwa Moses Kuria, economic advisor to the president of the Republic of Kenya. I excellency the deputy governor, mheshimiwa Mkunji, our national chair.